Men Fellowship, mweswa sita, mweswa nane ni Ladies Fellowship, mweswa December ni youth, lakini hapa katikati kuna vile tutatengeneza kwa sababu ya youth, kuna mahala ambapo nimewatengenezea. Kwa hivyo kabla ya December, mutakuwa tayari mumehudhuria. Kabla ya kunena kile ambacho nitanena tukimalizia, ningeomba ya kwamba usiwe na haraka. Hawa ni watoto wetu, na ni baraka yetu, ni urithi wetu, na kwa sababu kuna ofisi, na niko na patron, ataongea kwa ufupi sana, na kisha baadaye atatuelekeza tupafanye namna gani, kisha nitatamatisha. Na nikitamatisha, watoto wote nitawaita hapa mbele, tutafunga ibada na nyinyi. Good. Nipungie mkono kwa Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo. Nimekea sana kwa hiyo nafasi. Nimesimama mbele yenu kama pastor kwa Sunday School, na huwa sifanyi kazi peke yangu. Nina matron dada yangu Lucy, nakukaribia mahali hapa. Nakupigia makofi napokaribia mahali hapa. Nachukua muda mfupi sana kwa sababu ya wakati, na kwanza nachukua nafasi hii kuwashukuru walimu wa watoto kupitia uongozi wa ndugu yetu Richard. Tumefanya kazi nzuri na tumekufurahisha. Mimi kama patron, I'm very happy for you, na Mungu azidi kukuinua na kukuongoza kwenye hiyo kazi. Tena kwa walimu ambao wametutolea kufanya kazi hii, pokea shukrani zangu kama patron. Tunafurahi Mungu amani akawainue. Kwa watoto ambao hamjazoea kukaa mahali hapa, labda mnahisi jaa, mjipe nguvu. Hii siku ni yenu, na tunaomba uvumilivu wenu mpaka tamati. Kwa wazazi ambao wamewatoa watoto wao ili kuja katika Sunday School, tunawapongeza. Ni kwa sababu tuna kanisa la kesho. Tumeona wakisimama mahali hapa kuanzia tulipoanza ibada hii mpaka tukimalizia, na wanafanya kazi nzuri na tunawafurahia. Na kwa sababu hata katika darasa sio kila mtu ambaye huwa anatuzwa, na tumesimama hapa ni kwa sababu katikati yao kuna wale ambao walimu wamewaangalia na kuona kwamba wamekuwa kufanya vizuri, na si kusema kwamba wale wengine wafanye vizuri, ni kutia wale wengine motisha ili nao watie nguvu katika Sunday School. Na tuko hapa na zawadi kidogo sana, ni kwa sababu ya watoto wachache, na kabla tupeane ile zawadi, nitapea maikista nafasi akaweza kuwasalimia. Praise the Lord. I'm also a Sunday scholar. My name is Lucy. I also have a memory verse. My memory verse comes from the book of Isaiah 54:13. It says that our children shall be taught by the Lord, and great shall be their peace. So today we are standing on the promises of God for our children. I believe that the good work that He has started in them is faithful to bring it to completion. I'm proud to be associated with Sunday School and the matron Sunday School, and I'm happy to be with these children. Haleluya. Kuna zawadi chache hapa, na tutaanzia na watoto ambao walimu wamewaangalia